niko na uoga sana hapa studio, lakini amenihakikishia kwamba haezi ni mimi ni masai wenye fashion tu, si masai kijana. Nipo kwa ajili ya kupata burudani na furaha tu, si kwa sababu ya kijana. So naomba nijue papa Masai ndiye nani? Papa Masai ni mwanamuziki kutoka familia yake ilianzia Tanzania, lakini nyumbani kabisa Narok. Ni kijana ambaye anawakilisha Narok County, Narok Kenya hii, ipo Masai Mara. Ni jina langu halisi naitwa Pa Yohana Olenga Munoni. Na jina langu original naitwa Papa Yohana Olenga Munoni. Unajua sisi wa Masai lazima useme ole. Olenga Munoni. Olenga Munoni. So mimi ni kijana kutoka Narok. Jina la papa kumalizia Masai alinipea Alikiba. Nyimbo ile Maling'are niambia. Kuanzia leo, kwa sababu napendelea kuniita papa, wengine wananiita Masai. Sasa kabila nimeisha Alikiba, kasema kuanzia leo utaitwa Papa Masai. Ndio hata ile nyimbo ile Maling'are na Alikiba ndio maana itaja Papa Masai kutoka kipindi cha leo ilikaa pale pale. Alafu nikaenda kampuni nyingine wanaitwa Boomplay, wakaniita Dawo. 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 Kwa hiyo mimi, alafu pia fani wangu wa kuniona kwa mitandao wanaita The African Masai kwa sababu ya design zangu za mavazi. So zote ni zangu tu. Sasa nikuulize, nani amekudesign? Mimi mwenyewe na pia nina management yangu. Wananiletea viatu na design Masai huku. Lakini huko chini wananiletea viatu vya kisasa kabisa kutoka nje. Kwa unakuwa niko juni kama Masai tofauti. Masai ambaye anavisha asili yake mavazi kwa pia atakuimba. Lakini pia niko na muonekano wa kisasa zaidi. Yaani kinyo anasema kwa sababu huyu ni generation mpya sasa. Jamani, naomba msikie huu Masai anavyozungumza Kiswahili. Ninapenda. Masai kwa anajua Kiswahili vizuri. Lakini sasa hapa Meru, sasa hii Kiswahili mingi inatupiga chenga bwana. Kipeta ni na deni kumele atiko mbele na hata kule. Lakini kwa manduni kwa tu safi. Sawa tu. So kuimba ulianza lini? Kuimba nilianza long time kidogo, miaka kama 1000. Nilianza rasmi kabisa kuwa msanii kuwa kusema sasa naimba ni 2012. Ya sasa pale nilitoka nyuma na Alikiba, alikuwa mambo moto sana ambaye alitake over karibia Afrika nzima na dunia, lakini mimi sikuweza kufanikisha sana kwa sababu nilikuwa bado mdogo, nilikuwa na miaka 16 mizizo. So muziki ulivotoka, familia ikasema ile hivi tuachana nayo, wewe tulia kwanza usome, acha na muziki. So nikawa maarufu, lakini mimi nilikuwa sikufaidi maarufu. So nikisema rasmi sasa hivi niko na miaka 2 kwenye game. Ndio rasmi sasa hivi niko nyumbani Narok Kenya na nawakilisha Kenya, lakini natoka Narok Masai Mara. So na miaka 2 kwenye interest sasa nakuja kwa yaani nakuja ile official. Yeah. Okay, experience yako kuimba na Alikiba. Alikiba ni msanii mkubwa na kipindi cha 2012 ni msanii ambaye alikuwa ameshachukua nafasi kubwa hiyo kutoka kuimba na Lakeli ile 18 hicho kipindi hicho. So ni msanii ambaye kwa mimi nilikuwa kijana bado, nikumpata Alikiba ilikuwa ngumu, lakini mimi nilikuwa kijana ambaye nilikuwa nimelelewa kwenye na kampuni, kuna shirika yani tuseme kama chuo cha muziki Tanzania kinaitwa TFT, Tanzania of Talent. So nilikuwa kama kijana ambaye nacheza kwa wasanii wengi, kwa niona pale ni Masai alafu ni kipaji mdogo, unajua. So ilikuwa fursa yangu kuonana na wasanii wengi. So kumpata Alikiba ni mtu ambaye alikuwa shabiki wangu wa kucheza bado mimi mdogo, lakini pia mimi ni shabiki wake. So kumpata kwangu si ngumu, lakini ngumu kwa sababu alinipokea. So akasema kijana wangu, acha ni bless na wewe uonekane. Mimi sasa nilipoimba nyimbo hizo kule, sikuweza na pia kuendelea, familia ikasema achana hiyo kitu. So hata hapo nibidi tu nirudi nyumbani kwanza kujifunza vitu vingine. Ya kwa Alikiba ni msanii mkubwa, lakini kwa mwili kwa hisi kumpata kwa sababu nilikuwa dancer hapa before ya kuimba. So wewe ni dancer kabisa. Mimi na swali moja. Yeah. Kimziki. Yeah. Kati ya Alikiba na Diamond Platnumz. Yeah. Nani mnoma? Mnoma kivi kuimba au labda kuimba au kuimba. Hakuna msanii anaimba kuimba Tanzania tuseme Afrika tu. Hakuna msanii anaweza kuimba kwa sauti hata Afrika, sababu wasanii wote katika Nigeria wanajua hilo swala. Wasanii wote huko wanajua hilo swala. Msanii anajua kuimba kweli kweli, anaimba kipaji na Alikiba. Ila msanii ambaye anaweza kubrand, kujiweka sawa kisanii, kujitengeneza, kuwekeza brand yake ni Diamond. Alikiba na Diamond ni tofauti. Alikiba anaimba tu, ana kipaji. Lakini Diamond ni mwekezaji. Anacheza na muda. Yule ni mwanamuziki, sababu muziki unahitaji kama hiyo. So Alikiba ni msanii. Alikiba kifanya Diamond unakosea, kwa sababu Alikiba yeye anajua kuimba tu, ni mwanamuziki ambaye anaimba. Piga dance.
kwenye mafustra mziki, usikimweke Alikiba, wewe mweke kwenye kuimba tu. Ya, ni msana naimba mzuri. Mziki manako na mtuvi mbio. So Diamond anajua vitu vyote. Alikiba ni kitu kimoja tu anacho. Yeye ni sana kwa Alikiba. Talanta ya kuimba. Ya, hiyo anayo. Ah, turudi hapa Kenya. Yeah. Msani Mugabe unatambua. Unasema huko kuimba, anaweza. Ah, wengi. Hakuna msana naimba kanya chisiki. Hakuna msana naimba kama Sotsoro. Anaimba sana. Major pia anaimba sana, Major ana rap vizuri sana, niko vibaya sana, hiyo ni moto legend. Pia sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri na respect, naona kabisa yuko sawa. Otile Brown pia anafanya kitu poa. Wako wengi kwa wasichana ambaye nakubali sana, pia nakubali sana Nadia Mkami, amepambana sana. Yeah, pia kuna kaka zetu ambao mimi kwa mimi baba zangu, sasa mimi miaka 26 sasa hivi, mtu kama Juakali ni kama baba yangu, ni mtu mzima ya ni legend, pia ni mkali sana. Kenya tuna vipaji sana, watu wa talented ya, najua hiyo kitu. Nisema tu bado tujama kufunguka ile wenyewe, najua sio tategemea sana management ni natukumuki, lakini Tanzania wasanii wanafunguka wa afu management ni nafata msanii. Tawana utapewa metuzidi lakini Tanzania, lakini Kenya tunaimba sana. Kisikia Kenya talented, mtu anaimba na imba kweli, kabisa respect sana. Ah, labda hapa Meru, umetembea Meru, kuna msanii umejua? Wengi sana. Kuna sana wengi na pia kuna pengine kuna wafuatilia mara mingi sana kwenye muziki wa hapa. Kama legend wetu ule wa Dread, kidogo ngozi yake tofauti tukimatch tukaimba. Ile legend wetu yake Kamano. Yeye Kamano hata pia alikuwa na interview leo. Nimzungumzia Kamano, ni mtu mkubwa sana pia kwenye muziki na anafanya kipoa na ningefurahi hata nipate collab naye hata moja. Ningeweka historia sababu mtu mrefu, muda mrefu namfuatilia, ni brother na heshima uwezo wake. Urafiki wangu kabisa. Basi kama itawezekana tukutane, tukutanishe, tuongee naye, ni kaka ambaye anaheshimu na fuatilia muziki wake. Na yuko sawa sana. Pia niko na collab imekuja na Tanashati. Kijana wao mmoja anaitwa Nelson. Jesus. Jesus tuna collab kufanya. Ipo tayari. Ni bado tu kupanga siku gani ya record. Tuseme tushapanga record Jumapili. Kwa sababu mimi nitakaa Jumapili, Jumatatu tabidi rudi Narok, lakini bado niko Meru sana. So wasanii wawili yao nimeona wako sawa sana kwangu. Nataka nisome Arafa. Deni mdi Kiswahili ya kimpo alikirisho sasa. Nimetoka sasa. Nataka mseme cha fanya. Partim salimia sana bro. Sijui utaomba collab au utafanya nini. Kuna mrombo yuko hapa alikuwa kutoka Narok, sasa sijui inapoteza jina yake. Anasema anakujua sana kutoka Narok. Yeah. Sijui inapoteza jina ni afani hapo Narok prison. Mimi ni mtu aina gani? Siwe mwanaume. Si sume nule swali gani? Ni gani? Wewe ni mtu aina gani? Mtu angeniuliza mimi ni mtu aina gani? Wewe ni mtu aina gani? Mimi ni mtu ambaye naheshimu, najali, nasamini na najua thamani ya watu. Na pia naheshimu kila anachokiona mbele yangu. Na nasamini mtu nimekaa naye. Anajua leo nipo, kesho sipo. Kwa lazima nisimdharau nisimdharau. Kabisa. Nashukuru sana. Sasa nitakuuliza siku nyingine, nitauliza wengine pia hapo niulize. Wewe mtu ina gani? Lakini sasa kwa mimi uulize tena wewe mtu ina gani? Hai, murume. Sasa nataka nikupatie nafasi ili perform muziki yako. Lakini kwanza ningetaka handles zako. Mtu anataka kusubscribe, anataka kusupport, anapata wapi? Okay. Ukitaka kwenda kwenye mitandao yangu au kwenye muziki wangu upate, unaenda YouTube, unaandika Papa Masai. Papa Masai. Ukiandika Papa Masai inakuja pale akaunti yangu, utaona muziki yangu, kuna wimbo mpya nimetoa juzi tu na siku 8 leo, na kuna muziki mingi walete na Ringai na Alikiba, kuna ya Moto Band, kuna Nyolo hiyo ndio mpya, kuna Rudi ngoma kibao, but utanipata hapo kwa YouTube. Afu Instagram andika Papa Masai official, itakuja pale na kama nembo ya African Masai ni ya kwangu. Facebook Papa Masai, Twitter Papa Masai _, afu Insta wanasemaga TikTok Papa Masai 72. Na pia usisahau kuenda kwenye account nyingine inaitwa Davido official _, ni manager wangu ambaye yeye ni mtu ambaye ana support muziki wangu. Kitako nipata mimi pia naandika Davido official,
Ndio, unamkuta pale kwa una like, unafuatilia, unamdia, unauliza kama unataka kwa ajili yangu, unampata pia, ndio? Yes, so sasa na kwa madem single hapa Meru, anasema hapa pa Masai. Eh, ayo kwa mimi niko single bro, afu nimekuja after member tu. Huko Meru. Ni kusort bro, ni kuacha mode. Nipe tam. Sisi ndio leo tutakutana club nani unitakuwa leo uko wapi? Club I6. I604. Leo waje. Jamani mimi niko single na pia kama kuna mrembo tutapata nitajisikia sana niondoke na mrembo kama na hiyo sifa yote ya Wamasai. Okay, ladies and gentlemen, for the first time Kireto Buruka na Tash ndani ya Wero TV, anaitwa Di Papa Masai. Tunataka kuona performance yake. Ndio anapiga bonge la performance. Let's do this.